Amekwisha kutupa. Kwa jina langu naitwa Apostle Mgwe na mpenda Yesu. Nashiriki katika ministry ambayo ni ya selection of our Lord Jesus. Nampenda Mungu, niko chini ya bishop ambaye ni Apostle Joseph Kariuki. Na sisi kumpenda Bwana ni kwa sababu ya ukuu wake. Ujumbe wa siku ya leo ilikuwa ni ya kwamba tukaweza kuwa pamoja tukisikia sauti ya Bwana. Ni kwa sababu tutakaposikia sauti ya Bwana kuna kuanga na ushindi, ama kuna kuanga na mwelekeo, hatutakuwa wa kushindwa. Basi siku ya leo nataka tujifunze kitu kimoja tu. Naona katika dunia na katika mataifa na katika kila kona zote za nchi vile kulivyo, lakini zaidi ya mambo haya yote maandiko yanasema tukaweza kumshukuru Mungu. Hiyo ni maandiko yanasema hivyo, lakini kuna jambo moja nitaka kuzungumzia siku ya leo kupitia maandiko ya Bwana, ya kwamba watu huwa wanashinda vita wakiwa wanasikia sauti ya Mungu, ama wakiwa pamoja, unity. Jambo hiyo linashangia sana kushinda vita ama kushinda mambo yote, imesimama iwe ni katika nchi, iwe ni katika taifa, iwe ni katika dunia mzima, ama iwe ni katika kanisa. Watu wakiwa pamoja kwa sauti moja huwa wanashinda vita. Taka nisome maandiko katika kitabu cha Joshua mlango wake ni wa 6. Ni kuhani mtumishi wa Bwana aliyesikia sauti, vile Mungu alivyomuongoza kwa sababu ya vita iliyokuwa mbele zao wakiwa ni wana wa Israeli. Nasi tukisikia sauti siku ya leo, Mungu anasimama na anajidhihirisha. Nataka nisome mstari ambapo ni wa kwanza, na kisha baadaye nisome mstari ambapo ni wa 15, na ninajua ya kwamba Mungu atatuwakilia. Mstari wa kwanza unasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. 3, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Nitaruka mbele mstari wa 15. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa lango yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwafisha hao wapelelezi tuliowatuma. Wachaitwe kwa jina la Yesu. Jehova Mungu, naomba kubariki neno lako, ni kwa sababu ya kanisa, na ni kwa sababu ya taifa, na ni kwa sababu ya dunia nzima, katika jina la Yesu. Naomba Roho wako aliye juu zaidi, aliye na ufahamu wa neno na ufunuo, katika jina la Yesu, akaweza kunielekesha naso sima na utukosa kurudia. In Jesus name we pray and believe, amen. Bwana Yesu apewe sima. Nimezungumzia neno moja tu
kuhusu kusikia sauti ya Mungu, na kuhusu kuenda pamoja, na kuhusu kusikia vile mtumishi wa Mungu alivyoagizwa na Roho wa Bwana. Mambo ni mengi inatokea, lakini pengine mambo ikitokea si tukiwa hasa kama kanisa ama tukiwa kama taifa, tunakosa kuzingatia ama kusikia ni nini Mungu anataka kusema ama ni nini Mungu anataka kufanya. Pengine tunaweza tukachukua kimawazo yetu, tutapitia hapa, pengine tunachukua ujasiri wetu, wengine wapitie pale, lakini maandiko, ndugu zangu, hayasemi hivyo. Maandiko inasema Joshua alikabidhiwa nguvu na uweza za kuvuka mto Yordani, na wakati alivuka ule mto alikuwa anaelekea Yeriko. Na maandiko inasema hivi, Yeriko ulikuwa ni mji ulikuwa umejengwa na ukasukukwa na ukuta upande wa nje na ndani. Maandiko inasema ya kwamba kanisa, hakuna mtu akitoka katika mahali pale, na hakuna mtu akiingia katika mji ule. Lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu atakana kwamba ulikuwa umejengwa hivyo, Mungu mwenyewe alikuwa na suluhu za watu kuingia katika mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndipo maandiko yanasema akamuita Joshua na akamwambia, leo hii nimewakabidhi mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake. Lakini mtakapofika katika mahali pale, hakuna kupiga kelele, na mji ukifika katika mahali pale mtauzunguka kila siku mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifunze jambo moja tu, kusikia sauti inayotoka kwa Mungu, iwe ni kwa mfalme, iwe ni kwa kiongozi, iwe ni kwa kanisa, iwe ni kwa bishop, iwe ni kwa manabii, kusikia vile Mungu anavyokuelekeza ili ukaweza kushinda vita zinazo ukabidhi mbele zako, ama jambo lolote limesimama likiwa ukuta ambapo wewe hauliwezi, katika kimawazo ama katika ile hekima uko nayo. Lakini Mungu akiingilia kati katika jambo hilo, maandiko inasema ukisha kukubali kusikia hiyo sauti unapata ushindi. Joshua alikubali kusikia hiyo sauti. Joshua akakubali kufuata vile Roho alivyomwambia. Joshua akakubali kuambia wana wa Israeli, hasa katika makuhani na watu waliobeba sanduku la Bwana na watu waliobeba silaha za vita, Bwana asema hivi, tutakapofika katika ule mji, watu wanyamaze kimya, wasikie kutoka kwa Bwana. Sema amen. Ni kwa sababu Mungu akisema inatendeka. Na wakati walifika katika mahali pale, hakika Mungu alijidhihirisha. Ni kwa sababu walinyamaza kimya, wakafunguka mara ya kwanza, makuhani wakiwa wametangulia, waliobeba sanduku la Bwana, wale watu wengine wakawafuata nyuma, wakafunguka mara moja tu. Siku ya pili wakaamuka mapema, wakafunguka mara ya pili. Lakini siku ya saba Bwana alikuwa amemwambia Joshua, hiyo siku musunguke mara saba, na mkienda kufika mara ya saba upige kelele sasa, na uambie watu washangilie, ni kwa sababu Bwana tayari amekwisha kujidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Kenye kiko na shida si kanisa, na si taifa, na si viongozi, na si watumishi wa Bwana. Pengine tunakosa mwelekeo wa kusikia mbingu vile inavyotuamuliza. Ni vizuri
nataka ufunge moto. Alafu kisha baadaye Mungu mwenyewe ko nimekupatia pamoja na watu wake na wakuu wake na hata mfalme katika nchi. Mwana wa Yosho mono. Praise Jesus. Bwana Yesu pewa sifa. Ninamshukuru Mungu. Saa hii kanisa la Bwana kila taifa na kila dunia mzima kwa ile hali tuko ni vyema tuweze kuwa pamoja tukiwa kanisa la Kristo Yesu. Wakuvu sakia umoja ama si katika wiki wa
tu kuambia taifa na ningetaka tu kuambia kanisa ni wakati tu umefika wa huruma zake Mungu na rehema zake aliye tu aweze tu kulihurumia taifa na aweze tu kulihurumia kanisa wakati wako kasimama akajidhihirisha ya kwamba yeye ni Jehova na kila kitu kinachosimama hakitakuwa na uwezo ni kwa sababu huruma zake zikishuka. Yeye ni Mungu alitazama mji wa Ninawi, lakini kwa sababu ya rehema zake, si ati ya kwamba hakuwa anajua mambo yaliyokuwa yanatendeka katika mahali pale, lakini akaangalia mtumishi wake dunia mzima. Ndio kuna Mungu aliye juu na kuna
dunia kumocha wetu na mambo yatakuwa ya kubadilika. Shangilia Bwana Yesu, ni kwa sababu wa Mungu akitembea mambo huwa inabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana ni vyema tuweze kunyenyekea. Kanisa la Bwana ni vyema tuweze kujiuliza. Kanisa la Bwana ni vyema silaha za vita tuweke chini. Tuweze kumtazama Mungu. Tusiwe tunapigana tu peke yake. Bali tusimame tumtazame huyu. Hiyo hali iliyoko sahihi imeangamiza viumbe vya Mungu. Imeua usiku na mchana. Mungu apeane suluhisho. Shangilia Mwokozi in the name of Jesus. Ni kwa sababu kuna Mungu aliye juu. Ni ukweli kabisa. Watu hawana usingizi. Ni ukweli kabisa. Watu wanajiuliza, tunafanya nini zaidi ya hii? Madoka watu uko nao wanajiuliza, tunafanya nini siku ya leo? Mimi sinaokosa, pengine najiuliza, tutafanya nini? Serikali iliyoko inajiuliza, tutafanya nini? Ni kwa sababu taifa na serikali lazima niangalie watu wake. Naye aliye juu, juu ya serikali, naye anasema nini na kanisa. Kwa hivyo ni vyema tusiangalie dini, tusiangalie madhahabu, bali tutazame huyo atasema nini, atupe mwelekeo. Kwa hivyo ni vizuri kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu akisha kunena, kunakuwa na suluhisho. Hakukuona ya kuangamia tena. Na tusome maandiko vizuri, tuweze kuelewa ukuu na uweza ambaye Mungu akinena alipigania watoto wake. Ni kwa sababu yeye ni Mungu. Taifa letu leo hii atalipigania tukisha kukupaa, kujitoa na kumsikiza na kujirudia mioyo yetu. Mimi sina maamuzi ya kuhukumu hata mmoja, lakini kwa sababu kuna Mungu anaonena, ni vyema kabisa kila mmoja akaweza kujirudia na akaweka chochote pale, aweze kumtazama Mungu, aweze kutazama taifa, aweze kutazama yoyo yatima, aweze kutazama yoyo masikini, aweze kutazama huyo mwenye nguvu, vile watu wanavyokalia. Naye Jehova yule aliye kabisa ule mji aweze kuingia kati, na kisha kuingia kati anapeana suluhisho. Nalo suluhisho linakuja kupitia watumishi waliojikabidhi na kusimama kutazama na kumpenda Bwana. Joshua anasema ya kwamba wakabeba sanduku la Bwana, wakazunguka ule mji, makuhani wakiwa wamebeba pembe. Na siku ya saba maandiko inasema akaambia sasa, ambia watu washangilie. Kanisa la Kenya leo hii kisha kukubali kuwa kitu kimoja, kuondoa mambo sote, tutasamie Mungu pekee. Yeye atapeana suluhisho katika taifa na katika dunia mzima, na kisha tutashangilia. Ni kwa sababu ya ushindi, sio wa serikali, sio wa mwanadamu, bali ni ushindi wa Bwana. Watu watashangilia, ni kwa sababu Bwana akishuka anabadilisha kila hali. Sema nini? Bwana Yesu pia sisi. Ili maandiko yanasema hivi. Si mambo ya mwanadamu. Na si mambo ya mwanadamu. Si mambo ya uko. Na si mambo ya pishi. Joshua aliitwa na akasikia vizuri. Nao waliokuwa nyuma yake wakasikia vile Mungu amemwambia. Bwana Yesu pia sisi. Na baada ya kusikia kukapatikana ushindi. Leo hii tukisha kukubali kunyenyekea na kumwita Mungu, kutapatikana ushindi. Sema gani? Mimi mtumishi wa Bwana mbele ya Yesu, najua kwamba injili imekufikia na imeenda kila mahali, lakini wewe umesikia hiyo sauti, ni vyema tu uingie katika chumba chako cha ndani ujioshe. Ni kwa nini Mungu amekubali jaka lipite? Wana wa Israeli ukisoma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6, wakafanya maasi na maovu mbele za uso wa Bwana. Maandiko yanasema Mungu na akawatazama akawapeana kwa maadui miaka
kabisa kuwaambia Jehova Mungu akisha kuwaitaye uovu unasiki tusipo nyenyekea tukiwa kanisa kwa unyenyekevu wa haki na ukweli. Oh my God, jaha linakupa taifa. Kwa hivyo ni vyema jioni ya leo ni vyema uangalie nimeitwa nikiwa mtumishi nikaweza kusimama, si kwa sababu ya kanisa tu, ni kwa sababu ya dunia mzima, ni kwa sababu maandiko yanasema hivyo. Utazunguka dunia mzima na yeyote atakao kufikia akisha kuamini amekwisha kusamehe. Shangilia Bwana Yesu. Kwa hivyo ni wakati mwema wa jioni ya siku ya leo, si tukiwa kanisa tukaweza kunyenyekea, tukaweza kujitoa, tukainua taifa mbele za Bwana, kuomboleza na kulia vile Mordekai alivyolia. Wayahudi wakasamehewa, Wayahudi wakaishi, Mordekai akashangilia Bwana Yesu. Haman na wale watu waliofanya hiyo tama wakatunukizwa, nayo magonjwa imeinuka katika mataifa. Mukisha kumshangilia Bwana Yesu kwa haki na kwa ukweli na kwa umoja, vita tutashinda. Bwana awabariki sana, sema ile kwa jina la Yesu apostokoni mpenda Yesu. Nashiriki ministry ya resurrection of our Lord Jesus. Na mshukuru Bwana tuko chini ya bishop ambaye aliapofuka leo katika jina la Yesu. Nawapenda sana na injili itaendelea. Wacheni niombe in Jesus name. Tusimame tu kwa upendo wa Yesu katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, tumesema ni asante ni kwa sababu ya sauti hiyo. Jehova Mungu, tusaidie tu kwa roho wako mtakatifu, mahali popote umetia watu wako mafuta, mipaka na mipaka na mipaka ya dunia, waweze kusimama leo hii jioni, waweze kurudi katika chumba cha damu, waweze kulia Jehova, ni kwa sababu ni wakati wako Mungu. Wewe ndio uko na uwezo wa kusimamisha kila kitu, ni kwa sababu maandiko yamesema utamhurumia yule unayotaka kumhurumia na utamrehemu yule unayotaka kumrehemu. Si kwa nguvu za taifa, si kwa nguvu ya serikali, si kwa nguvu za makanisa, si kwa nguvu za watumishi, si kwa kuomba sana Jehova, bali kwa rehema zako uhurumie kila taifa, ukaweza kutuondolea kila janga katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, kuna nguvu katika msalaba wa Yesu. Kwa yeyote anaoamini, kuna uponyaji kwa yeyote anaosimama katika jina la Yesu. Tazama taifa letu, tazama mataifa, Baba ukaleta suluhisho, ukaleta uponyaji, na tukakuinua na kukutukuza katika jina la Yesu. Tukama kila uovu katika mataifa zote, ni kwa sababu tu wanakaa ututakaza na utusamehe. Saidi yote Mungu umejaa huruma na rehema, ukatazama kila mataifa, ukaleta kusudi lako, ni kwa sababu yupo anasema amekwisha kujua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi yakatimilika. Uinuliwe na utukuke juu ya kiti chako sasa hivi, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu.